Habari ya asubuhi popote pale mlipo. Kwa majina naitwa Innocent Mashiri Ngasa. Mimi ni Mtanzania. Nimefika hapa pamoja na kaka zangu hapa ni Warengwa shule ya lugha ambayo ipo Medellin kwa ajili ya kusoma lugha ya Hispania. Na sasa tumekamilisha takriban majuma 10 kwa ajili ya kusoma Kihispania. Na kwa kweli tumejifunza mambo mengi hasa katika lugha ya Hispania, pia na mambo ya kitamaduni kuhusiana na Colombia kwa ujumla. Tunashukuru uongozi wa shule na walimu wote kwa mambo mazuri ambayo wametufanyia kwa ajili ya kutusaidia pia kujifunza hii lugha ya Hispania. Lakini pia wamekuwa na utayari mkubwa sana katika kutusaidia sisi na kutuelekeza sisi katika kufikia lengo la kuelewa lugha ya Hispania. Asanteni sana, nashukuru sana na Mungu awabariki sana.